Ok mag piny owacho mapacho kaendi koro ne otimo romo kod josiasa goeko mabendo labdho gi chune ne manyo kombe ma opogore opogore kama bende ne oketgi e orindi maliet. Kama ne jopiny bende ne oyuoro e romo makamano e gwenge goeko mag Kimilili. Deo, program manager Rural Empowerment Development Organization REDO, shirika lisilo la kijamii ambalo linapeana elimu ya uraia ama civic and vote education katika kaunti ya Bungoma. Leo hii tumekuwa katika eneo bunge la Kimilili, kiunganisha wodi zote nne, Kimilili Ward, Maeni, Kibingei na Kamkuywa, ambapo tumeleta waniaji wa viti za member county assembly katika wodi hizi nne ili waweze kukutana na wananchi. Na hawa wote wameweza moja kwa moja kuweza kupeana manifesto zao kwa wananchi wa hizi wodi nne, na wananchi pia wameweza kupata nafasi ya kuwauliza maswali ni nini watakuwa wanaweza kuwafanyia wakati hawa wabunge ama waniaji wa hizi viti mbalimbali watakapofaulu kuingia katika County Assembly ya Bungoma. Na kama shirika tunashukuru wakaaji kwa kuweza kujitokeza kwa wingi ili waweze kupiga viongozi wao msasa, na pia viongozi tunawashukuru kwa kuweza kujitokeza kwa wingi ili waweze kuuza manifesto zao kwa wapiga kura wao. So kama shirika tunasema asante, na guli hii imewezeshwa kwa ufadhili ya watu wa Amerikani na Embassy ya Danida kupitia shirika la Uraia Trust, Act Kenya kwa ushirikiano na Rural Empowerment Development Organization REDO. Tuliweza kutumia official means ya kuweza kufanya invitation kupitia kwa personal accounts za WhatsApp kwa member National Assembly Kimilili, na wale pia wanawania hicho kiti member National Assembly Kimilili, na pia wale ambao ni outgoing MCS wote wa hizi wodi nne waweza kupata invitation. Na imekuwa ni changamoto kwamba wale ambao wanawania member National Assembly hawajitokezi ili waweze kupigwa msasa na wananchi. Na hii tunawaachia wananchi waweze kuangalia leo hii ni nani hajajitokeza, ili wakati wanaweza kurudi kule mashinani waulize, wakati sisi tumetaka kuwapiga msasa ni kwa nini hakuweza kufanya nini kujitokeza. So mwito ni kwamba wacha wale ambao wanawania hizi viti waweze